tunakuwa na shukrani za kumrudishia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya urahisishaji wa kuanzisha kanda hii ambayo moja kati ya kwaya zetu za hapa kanisani kwetu Kitemsepak Imani Panzi wameifanya. Mungu amewawezesha kwa sababu ninajua ugumu wa kazi hii. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa mwimbaji na nimetunga pia nyimbo fulani. Ninajua uzito wa kazi. Kwa ajili ya hii tunatoa shukrani kwa kwaya Baraka ambayo wamejipatia bidii. Wamepoteza muda wao mwingi, wamepoteza nguvu nyingi, wamepoteza pia na mali nyingi kwa kuweza kufanya kanda hii na kutunga zile nyimbo ambazo wameimba zimoja zimoja kanisani na tumesikia baraka kubwa. Hata mtazamaji utakaponunua kanda utaona kwamba ni kanda nzuri, utaona kwamba wameimba katika upako wa Roho Mtakatifu. Na tumejengwa sisi wenyewe kanisani, hata na wewe ndugu utakaponunua kanda hii utaona kwamba utajengwa pia vilevile. Shukrani ziendee kanisa lote na Wakristo wote kwa vile walikubali pia kuwa nyuma ya kwaya hii, kwa sababu utukufu utakuwa wa Mungu, lakini pia na heshima zitakuwa zetu sisi sote, kwaya pamoja na kanisa lote zima. Tunaomba wale ambao wataona kanda hii wasiache kuinunua, maana inajaa mafundisho makubwa yenye maana katika maisha ya imani, na wataona kwamba hili kwaya Baraka na baraka ziko ndani ya nyimbo zao. Asante.